FGM ikona its own unique things. Mali tumeenda 22 counties, hakuna mali tunaenda tunapata Narok inafanana na Samburu ama Samburu inafanana na Masabit, apana. So tume make effort ya kuchukua every county in the unique way it is. Vile mtatuambia kama community, mtuambia njia ni bad ama njia ni mzuri, tutawasikiza. Na ndio sababu tumekuja, we are listeners. Hatusemi kitu atalafu tunaenda, we are listeners. Na tumerudi Narok, na tutarudi mara mingi, na chia wetu ni wenyu. Nimekuja na mtoto wenyu pia hapa, waziri. Lakini tukimaliza niwaambie tu kweli, kila mtu akona kazi yake, ni kweli? Si ni kweli? Hata kama mtu anipenda sana, kwa sababu nafanya kazi yangu, wacha tu ni survive na hivyo mnipendi. Wacha tu ni survive hivyo kwa sababu ile kazi mimi nimepewa na Uhuru, ni kuprotect wasichana wake. To protect the child. So mimi nikikuja hapa, mimi sio kwa side ya wamama, sio side ya youth, hata sio side ya wazee ama religious leaders. Me, I'm on the side of the girl. The Narok girl. The Narok girl who must be given opportunity. The Narok girl who must shine. The Narok girl who must be safe. The Narok girl who must not be sick na fistula. The Narok girl who should not be married when she's 12 years old. That is the reason I am here. That is my reason. So hii ingine yote tunaongea, tusisahau subject matter ni nani. Sio eti ya lady ambao kuitwa, so umekataa, unasema tuitangui. Sio youth amesema tujui pesa ya tender ziko wapi. Sio sisi wote, focus yetu, waziri akikuja, focus yetu is a girl child. And until msichana afike miaka 18 is the property of the state. Mpaka afike 18, wasichana wengi wazee msikize, mpaka afike miaka 18, huyo mtoto ni wa Uhuru. So yeye ndio president, yeye ndio state. So Uhuru akisema wasichana wasikatwe, kwa katiba amepewa hiyo nguvu. Lakini hakutuambia tukuje ground. Hakutuambia tukuje ground kufanya negotiation. Alisema tuende ground, tutembee na community together. All sectors tutembee pamoja. Na ndio sababu wao wazee walianzia state house. Waziri, kuja umalize sasa hii story kutoka hapo. Ni mama hapa, angalia hapa kama ndio watu ya Narok. Angalia. Na ni 9 million. Wewe uko wapi? Uchukui hii pesa. Haya, kuja leo, kuja. Wao wameapply na wamepata. Asante, thank you very much. Haya, nani wapi hao wengine? Women Commission. Commission. Yeah. Oh. Thank you. Thank you very much.